Rajabu Kiza Kabonga, siku hizi wananiita bwana shamba, mzee wa mashamba mashamba. Lakini leo nina taarifa muhimu na taarifa ya kipekee ambayo nataka leo tuweze kuizungumza ni waleteni wale ndugu zangu wa Kristo na sio wa Kristo, maana wanatuambia, tumeambiwa kwamba enendeni duniani mkawafanye watu kuwa wafuasi na mkawabatize. Ndo kazi ambazo tuko tunafanya sasa hivi za kiinjili, kuweza kuwatoa watu walikuanguka na kuwaleta sehemu ambako watasimama. Sisi wengine tulipata ile neema ya kuweza kuokota tulikokuwa chini, na sasa hivi tunaanza kuelewa umuhimu wa kumtumikia Mungu aliye juu. Kulikuwa kuna semina babu kubwa ambayo imefanyika siku tatu jijini Uvira, tarafani Uvira, jimboni Kivu ya Kusini, nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kwenye kanisa la El Shaddai. Na viongozi wa makanisa kutoka sehemu mbalimbali waliweza kuhudhuria pale, na pia baba wa imani wa Pastor Steven Alembe ambaye ni Pastor Olivier naye pia alifika pale. Na ilikuwa ni baraka kubwa sana, watu waliweza kubarikiwa, watu waliweza kupata kusikiza neno. Neno kubwa lilikuwa ni imani. Jinsi gani mtu unaweza kuishi katika imani? Jinsi gani unaweza ukafacha kila kitu na ukafocus katika imani yako iliyokuwa thabiti, ili tuweze kufika huko tunako ota wote kufika. Licha kwamba safari ya mbinguni ni ndefu, lakini tunaanzia kwanza tukiwa tuko hapa duniani. Na kupa kwanza kipande hiki cha maombezi wachungaji wa sehemu mbalimbali walivyokuwa wakiombewa na Pastor Olivier. Hii ilikuwa ni jambo nzuri sana. Kisha baada ya hapo utaendelea kuangalia vipindi vingine, video zingine ambazo ziko za kutoka pale pale, lakini hii ni muhimu sana, niliona nifanye nikiwa niko huku mashambani. Na pia unahitaji kujua kuhusiana na hili shamba ambalo niko ndani, endelea kuangalia Baraka One TV tafadhali, ili kupata taarifa zetu. Hakikisha kwamba unabonyeza hapo kwenye hicho kikengele, unaanza kwanza una like hapo, kisha unagusa hapo kwenye subscribe, and then unagusa hicho kikengele. Kutakuja maandishi matatu, finya ile ya kwanza, ile get all notifications. Ukifinya pale utakuwa kwanza kupata kila taarifa zetu. Mimi ni Rajab Kiza Kabonga, nakuacha uenjoy, ubarikiwe na Mungu awe pamoja nawe, akuongoze katika kila kazi ambayo unafanya. Sert le Seigneur, on commence à toucher et à frapper le diable sérieusement. Il essaye de venir pour nous faire taire. Qu'il n'en soit jamais ainsi dans ta vie. Oh, Soya, Pandere, Nedeki, Manako, Nako. Pendere, Nedere, Nedeki. Oh, Ramanda, Yamando, Soya, Nako. Jaya, Mako. Ces serviteurs de Dieu ont besoin de l'onction. Certains sont vraiment ouverts à l'onction, d'autres ne le sont pas encore. Et il va falloir que le Saint-Esprit travaille dans vos cœurs, mes frères et sœurs. Parce que si vous ne le laissez pas faire, réussir en ministère, ce n'est pas possible. Sans l'onction, il est impossible de réussir en ministère. Sans l'onction, il est impossible de pouvoir porter des fruits dans le ministère. Oh, Ressaya, ma corde équipe. J'ai un peu.
c'est très différent de ce que tu crois, Richard. C'est très différent. Dieu va te montrer, Richard, ce qu'est vraiment le ministère, ce qu'est le servir, vraiment le servir. Et je prie qu'il te revienne de ses dons, Richard, mais que jamais tu puisses t'en orgueillir, parce que le Seigneur t'utilisera. Que la puissance de Dieu puisse demeurer sur toi. Thank you.
Et ça, vous devez en prendre conscience.